Sasa vitu imekuwa mingi, gharama ya maisha mbaya, mambo ya elimu imeharibika, wametuletea mnyama CBC, haeleweki. Sasa saa hii maneno ya afya ni mbaya. Madaktari wako strike. Wale watu wanaumia si wadosi huko juu, ni wananchi wa hapa chini. Hauwezi afya. Mheshimiwa Rais, ile budget wewe unaweka kwa State House mabilioni, mbona usichukue tu bilioni 3 upatie madaktari warudi kwa mahospitali waendelee kutibu watu wetu? Kwa nini?